Kwa majina ni Mazao Rocha Ndegwa, mimi ndio rais mchaguliwa wa chuo kikuu cha Nairobi. Kile pendekezo la iko levy. Inashangaza kuona kwamba serikali inaweka tax kwa plastics, wakisema kwamba itaweza kuconserve mazingira, lakini tungeelewa kama wangewekeza fedha katika vyuo vikuu ili tufanye utafiti zaidi na kuja na mbinu mpya za kuboresha mazingira yetu. Lakini ukisema tu kwamba utawekeza ushuru mwingi kwa vyombo ambavyo ni vya plastiki, haileti maana yote. Tunashangaa ni vipi wazazi wetu wanalipa ushuru mkubwa sana, lakini hatuoni maendeleo ambayo yanafanya. Tungeelewa kama kwa kupitia wao kulipia ushuru huo wote tungepata elimu ya bure, lakini kando na hayo tumeona kwamba ule mfumo mpya wa kielimu umeongeza karo ya wanafunzi wengi. Mpaka sasa wazazi wetu wanashangaa ni vipi wataweza kujimudu na wataweza kulipia karo ya wanafunzi hawa, ambao mpaka sasa hawajui kama serikali itawalipia karo hili ama haitawalipia. Hivyo basi tunarai wabunge wote na wale viongozi ambao tuliwachagua waupinge mswada ule, na sisi kama wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi tumeamua kwamba siku ya kesho tutaungamana na tutashirikiana na kukusanyika pale nje ya bunge la kuu la taifa Kenya, na kusema kwamba wabunge wasipitishe mswada huu. So my name is Ramesh Saxena. I'm the Secretary General of the University of Nairobi. But when it reaches a point where the tax becomes a burden, then the taxation system really does not make sense. We are also saying that for the past 2 years, the government has sought to increase taxes, which we do appreciate. It increases our tax base, we have revenue, and this revenue can be used to develop our systems. But our biggest concern is that however much the government collects, this collection does not translate to the ground. The common person cannot really see what the revenue that is being collected is doing. Healthcare is in turmoil. Education sector, everyone is complaining. So really, why do we collect revenue that we cannot account for? Where is accountability?